Hii ndio ile kipindi cha lala salama. Tumeona hivi urais umeingia, sivyo? Ukipima kwa vipimo vyote, unaona kwamba kama iko wakati Raila Odinga anaenda kuingia ikulu sasa, sivyo? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Pwani. Mkiniangalia mimi namna hii, vile niko, wewe unafikiria mimi siwezi kuwa rais wa Kenya? Unafikiria siwezi? Na wale ambao wako panda ile, wacha wajipange, wajue safari hii tumejitolea mhanga kwa hali na mali, tupeleke Raila Amolo Odinga, akimaliza hata mimi nataka kuwa rais. Nataka baba ende mbele, asafishe njia, aweke mpango, wengine waje nyuma, sivyo? Si namna hiyo? So watu wa Pwani, tukitaka kuhisabika kisiasa na kitaifa ya kueleweka, kura zetu zote tupigie nani? Raila Amolo. Wale ambao wanakubaliana na mimi waoneshe mkono namna hii, namna hii, namna. La mwisho, la mwisho, mimi niliona jana William Ruto akiongea pale Karen, na mimi leo nataka niseme wazi, sijawahi kuona wacha ndege shuke kwanza, naona ina vumbi mingi. Ndege ya baba hiyo. Ndege ya nani hiyo? Ndege ya nani? Ndege ya nani? Haya, wakikutukujia na ndege tunakuja na ndege pia. Nataka niseme namna hii. Na kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe, sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto. Jana mimi nilipigwa na mshangao ati William Ruto amesema yeye akichaguliwa ataangalia mambo ya utendakazi wa bandari. Nilimwona nikashangaa sana, nikasema wewe ni muongo sana my friend. Sio wewe William Ruto alikuja Mombasa kanitusi mimi kama gavana, wakati nilisema bandari inaenda, akasema oh, wewe hauna elimu. Nikamwambia kama elimu my friend, hapa ni headquarter, na mambo ya bandari huwezi nifundisha. Na leo narudia namna hii, William Ruto ni yule yule mrongo, hana ukweli, mtu mbinafsi ambaye yeye anayasema yale ambayo yanamfaa yeye peke yake. Na nataka niwaambie ndugu zangu wa Pwani, mambo ya bandari, nimerudia hapa, mimi ni mshirika wa Raila Odinga, hatuyaombi. Tukiingia namna hii, bandari narudi Mombasa, na kazi za bandari narudi wapi? Mombasa. Na zalamu zinarudi wapi? Lamu. Iko shida hapo? Iko shida? Nyi mweza kutongo? Mweza